Mwanadada Mange Kimambi ameendelea kuchechefa katika mitandao ya kijamii, hasa katika ule ukurasa wake wa Instagram. Kukiwa na picha inamuonyesha Mheshimiwa Paul Makonda akiwa na mwenzake, akiwa amevaa uniform za shule wakati huo Paul Makonda. Mange Kimambi anasema katika ukurasa wake, yani anaonekana alikuwa zile type za kupiga picha na maua. Kipindi hiko alikuwa anaitwa Daud. Yep, waliosoma naye sekondari wanamjua kwa jina hilo, wanamjua kwa jina la Daudi. Wanashangaa leo anaitwa Paul dash dash. Aka hashtag vyeti vyake vihakikiwe. Lakini wakati huo huo kuna akaunti ambayo kwa ujumla sina uhakika nayo kama hii akaunti ni kweli ni ya Kamanda Siro au sivyo. Narudia tena, sina hakika kama akaunti hii ni ya Mheshimiwa Kamanda Siro au vipi. Imeandika Siro moja au Siro 1. Tanzania nchi yetu ya amani. Watu hawa wamekuwa wakishiriki kutoa lugha chafu kwa viongozi na kukashifu mara kadhaa kwenye mitandao ya Facebook, Instagram, Twitter na nyakati tofauti kwa nyakati tofauti. Tunatoa onyo kali na la mwisho. Nchi hii ni yetu sote, tuishi katika misingi ya amani na kuheshimiana. Hatutavumiliana tena lugha za kebehi na matusi. Aka hashtag Tanzania mpya. Majina yaliyotajwa katika watuhumiwa hao Siro, orodha ya watuhumiwa. Namba moja ni Ali Bananga, namba mbili Henry Kileo, namba tatu Mange Kimambi, Monalisa Ndala, namba tano Karama Kaila, namba sita Yeriko Nyerere, namba saba Winston Moga, namba nane Yusufu Abdalla, tisa Niki Kiliunga, namba kumi Ndatama Hasani. Hao ndio watuhumiwa. Ili kuendelea kupata habari nyingine zinazotrend katika mitandao ya kijamii, subscribe katika channel hii.